Yes, wapendwa, marafiki, YouTubers, wale ambao wamelike channel yao na wale wageni ambao bado wanakuja. Ni mara mingi sana nimekuwa nikitumia watu wengi wa like channel waone, because niko na mapia, niko na vitu mingi ambazo nataka niwaonyeshe. Sasa siku ya leo nakuletea ile moto moto. Nimesikia mara mingi watu wakisema kwamba Jerusalem challenge, face challenge, passport challenge and many others. Lakini leo nakuletea piano live challenge. Yes, click the button behind there on your right hand side, the subscribe button. Subscribe to my channel. More videos are coming, hotter, hotter, hotter than this. Yes, right from the kitchen. Hii ni kama ile mkati ambao limetoka kwa meko. So, just like my channel, welcome to this powerful instrument. Thank you.